kunipa afya njema kuwa hapa, kwa maana siku zote wote tunamtegemea Mungu kwa kila kitu. Lakini niwashukuru nyote kwa kuweza kuhudhuria sherehe hii ya muhimu sana. Lakini kwa namna ya pekee sana nimshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe kwa kunipa mwaliko kuweza kuja kuwa mgeni rasmi wa siku hii ya leo. Nashukuru, kwangu mimi ni jambo kubwa kwa mgeni katika eneo hili la wananchi wa kata ya Luponde na kijiji cha Luponde na vijiji vinavyozunguka vichache. Na ningependa nichukue nafasi hii kwa sababu toka tumemaliza uchaguzi hatujaonana. Wananchi wa Luponde hatujaonana kwa maana ya kuja kuwasalimia rasmi. Na mimi nitakuja kuwashukuru baada ya msimu huu wa kilimo kwisha, niweze kutoa salamu zangu na kuwashukuru kwa kunichagua kwa kura nyingi. Itoshe tu kusema ninawashukuru sana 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 kwa kunichagua tena kwa kura nyingi, wana Luponde wote, na hasa wanawake. Wanawake ni jeshi kubwa na kura zenu siku zote ni nyingi kuliko za wanaume. Huo ndio ukweli. Amesema hazibadiliki. Ndugu zangu, nipende kuchukua nafasi hii vile vile kuwashukuru nyote mliofanikiwa kufika hapa. Tunakwenda kwa haraka. Mwenyezi Mungu ametubariki Njombe. Mvua tunapenda ije na iendelee, inyeshe kwa nidhamu, lakini hatuwezi kuizuia. Sasa nilikuwa nauliza hapa kwamba huku wazee wanajua kuzuia mvua, hamjashughulika? Taarifa nimeipata kutoka kwa diwani kwamba wameshughulika, ila walipewa masharti mpaka saa 7. Kwa hiyo sasa tumechelewa kuanza. Kwa hiyo sisi ndio ambao ikinyesha hapa tujue kwamba wazee hawajafurahi sana kuchelewa kuja kuanza hii shughuli. Lakini tuendelee kama tunavyoendelea. Ndugu zangu, ni tarehe 8 kesho, leo ni tarehe 7 Machi. Kote duniani tunaadhimisha siku ya wanawake. Na inakumbukwa jinsi ilivyoanza. Ilianza kama harakati za wanawake duniani. Walianza wanawake karibu 15,000 wakidai, tunajua ilianzia Marekani na kwenye taarifa hapa tumesomewa. Wanawake wakidai kupewa haki sawa. Na ilianzia kwenye wanawake ambao walikuwa wameajiriwa, wakitaka masaa ya kazi, wao walikuwa wanafanya zaidi. Wanataka walipwe kama ambavyo wanalipwa watu wengine. Kwa hiyo imeendelea na ikawa hivyo, na kwa kweli toka kipindi hicho, na Mbaraza amesema hapa, tukaenda Beijing, tukaweka maazimio mengi makubwa yamefanyika, na kila nchi imefanya kadiri ilivyoweza. Sisi Tanzania tunajivuna kwa kiasi kikubwa kwamba tumeweza kufanya mengi ya kuboresha na kuinua haki ambazo zilikuwa zinakanyagwa za wanawake. Ndugu zangu, na matokeo yanaonekana. Nchi zilizoweza kupata rais mwanamke duniani ni chache sana. Tanzania tumo. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia. Lakini sio hilo tu. Kuchaguliwa rais ni jambo moja. Umeweza ndio jambo la muhimu zaidi. Sisi tunajivuna na tunatembea kifua mbele kwamba rais wa kwanza mwanamke amefanya makubwa kwenye nchi yetu. Makubwa. Na mimi kama mbunge na wabunge waliopita ni mfano na mashuhuda wa kuelewa tulikotoka, mambo yaliyofanyika na mambo ambayo yamefanyika kwa miaka 5 ya kipindi ambacho Mheshimiwa Rais mwanamke wa kwanza kuwa rais ameyafanya. Haya tutayaongea kwa kifua mbele kwa sababu yamefanyika na ni makubwa, na mengine yapo njiani. Na kwa bahati mbaya siku zote mipango ndio inayokuja kusema nini kimefanyika na nini kitafanyika. Kuna mengine makubwa mnaweza hamyaoni kwa sababu bado hayajakamilika, lakini kimipango mambo mengi yamepangiliwa vizuri
yanaendelea kutekelezwa. Tuna tatizo la uhaba wa fedha hapa na pale, lakini linaendelea kupambana, na mimi kama mbunge kazi yangu ni hiyo, kupambana kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kutosha za kukamilisha yote. Ndugu zangu, katika hayo mojawapo, wote tunajua kero yetu kubwa, barabara ya Lusitu Itoni. Tumeipigia kelele, na mimi nimesema, nimeongea, mmenisikia nikiongea kwenu, nimeongea ndani ya bunge na nje ya bunge, wameongea mawaziri. Tuna matumaini makubwa sasa, baada ya masika haya, mkandarasi atakuwa hapa muda wote, atakuwa na fedha za kutosha za kukamilisha ujenzi wa barabara hii. Maumivu tuliyopata Wanaluponde ni makubwa, na wengine atakuja kwenye mkutano wanaogopa, sema sasa tunaenda kuambiwa nini? Barabara mbona bado? Ndugu zangu, niwatie moyo, na akina mama moyo wasemaji wa kwanza, kwa sababu akina mama ni waelewa. Niwatie moyo kwamba jambo hili lipo katika mpango kazi mzuri. Tunangoja mvua ziishe, mkandarasi aendelee na kazi. Kwa hiyo baada ya kulisema hilo, niseme siku hii ni siku ya muhimu hata kwenye maandiko. Ndugu zangu, ukirejea Papa Francis ni moja ya mapapa ambao walikuwa mstari wa mbele sana kuongelea ukuu wa mwanamke. Anasema ukuu wa mwanamke, na mimi siku zote ninakuwa inspired. Kuwa inspired maana yake ni kufurahishwa na kitu mpaka kinakufanya ufanye jambo jingine. Yeye anasema, Papa Francis na mapapa wengine waliomfuata kwa kufuata matamko yake, anasema yeye alitukumbusha jinsi mwanadamu anavyozaliwa upya kwa ubinadamu uliotokana na mwanamke, na anasema wokovu ulitoka kwa Bikira Maria. Kwa sisi Wakristo wengi tunafahamu maana yake, na kwa hiyo anasema kutokana na hiyo statement au haya maneno, anasema hakuna wokovu bila mwanamke. Hakuna wokovu bila mwanamke. Yeye kwa mwili wake na kwa tumbo lake la uzazi ndiye chanzo cha uzima. Mwanamke, amjipigi makofi, mnapewa statement kubwa nzito hivi au mnaishangaa? Nyumbani kasome, mimi nitasoma kifupi tu hapa, au nitasema kifupi. Mwanamke ni kiumbe wa tofauti, ana sifa tofauti, na ndiyo maana tunapoongelea kauli mbiu ya leo ina maana kubwa. Kauli mbiu inasema haki na usawa kwa wanawake na wasichana, msingi jumuishi kufikia dira ya 2050. Sasa Mithali inasema mwanamke ana sifa nyingi kama 7 au 8. Ya kwanza, mwanamke ni kiumbe mwenye utu. Mwanamke ni kiumbe mwenye subira. Mwanamke ni kiumbe mwenye bidii. Mwanamke ni kiumbe mwenye ukarimu. Mwanamke ni kiumbe mwenye ujasiri, lakini ni kiumbe mwenye hekima. Lakini mwisho kabisa wanasema ni kiumbe wa kujitolea, manake ni kiumbe mwenye mapendo. Ndugu zangu, maneno mazito kuhusiana na mwanamke. Sasa pamoja na yote haya kisiasa, miaka ya nyuma iliyopita mwanamke bado alikandamizwa. Ndio maana wimbi kubwa na mafanikio makubwa katika miaka mingi imekuwa ni kukomboa na kuhakikisha mwanamke naye anakuwa anapewa heshima, utu wake unatambulika, na anakuwa ni kiumbe aliye sawa na mwanaume, na anafanya mambo sawa na mwanaume, anapewa haki sawa na mwanaume. Na kwa kweli sisi tunashukuru, hapa tumepata maelezo mengi kutoka kwa watu waliosema kabla yangu.
wa kuonyesha ni kwa namna gani tumefanikiwa. Hata Njombe peke yetu, viongozi ambao wapo ndani ya Njombe ambao ni wanawake kwenye ngazi mbalimbali, elimu, afya, ujenzi, uongozi katika ngazi ya halmashauri. Mimi sikujua kama wakuu wa idara wanawake wengi namna hii. Hebu simameni tena mlipunge mikono. Hongereni sana akina mama, hongereni sana. Mnaongozwa na mwanamke na wenyewe mko vizuri. Na tuseme ukweli, halmashauri ya mji Njombe, mimi toka nimeingia imekuwa inafanya vizuri katika halmashauri, katika ukichanganya na halmashauri nyingi za mikoa mingine. Tumefanya vizuri, lakini tunaongozwa na hongera sana Bi Kuruthum Sadik na timu yako yote. Muda mchache au miaka michache, miezi michache, tulikuwa na katibu tawala wa mkoa mwanamke, lakini tuna katibu tawala wa wilaya mwanamke, na wilaya inakwenda mbele. Hongereni sana. Hawa ni viongozi ndani ya wilaya yetu, na viongozi wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana kwa mambo mnayoyafanya. Ndugu zangu, kauli mbiu hii ya leo inalenga kuleta uelewa kwa wadau na kuwezesha maendeleo jumuishi, ikiwemo kutambua haki za wanawake na wasichana. Na tuseme kwamba msingi wa dira ya 50-50 tunataka tuwe ni taifa ambalo litakuwa katika uchumi mkubwa. Maana yake kiwango cha umaskini tuwe tumekiondokana nacho. Sasa tunaposema lazima, tunapoongelea usawa, twende tukihakikisha tunajumuisha wanawake, ni kwamba tunapofika kule wote tusiongelee tena kwamba wanawake bado wako nyuma. Tunasema sasa tumetoa umasikini, lakini bado tuna wanawake wako nyuma. Ndiyo nia hasa na msingi mkubwa wa hii kauli mbiu ya sasa. Lakini ndugu zangu, kila kitu ni uchumi. Kila kitu ni uchumi. Kwa hiyo ikumbuke kwamba dira ya taifa ya 2050 imetambua umuhimu wa mwanamke na wasichana kupata haki kama sehemu ya jamii, na imehakikisha wanawake wajasiriamali wanawezeshwa kiuchumi na kupata kipaumbele. Pamoja na malengo mengine, unakusudia kuweka mazingira wezeshi kwa wanawake kujiajiri na kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Sasa wote tunatambua serikali yetu imeshaweka kupitia Chama cha Mapinduzi kisera, tulishaweka msimamo wa namna ya kuwawezesha akina mama, wanawake na wasichana kupitia mikopo ya 10%. Ndugu zangu, mikopo hiyo 4% ya 10% yote inakwenda kwa kina mama. Na nafurahi kusema kwa kipindi cha 2025-2026 vikundi zaidi, hicho tunaongelea kipindi kimoja tu, vikundi zaidi ya 70 vya wanawake vimekopeshwa jumla ya shilingi bilioni 1.16. Ni fedha nyingi sana hizi, lakini ndugu zangu, ni kweli kwamba hazitoshi. Mahitaji ni makubwa, na mimi kama mbunge nikizunguka wanapata malalamiko kwamba bado mikopo, na utaratibu wa mikopo pengine unachukua muda, lakini nadhani kumefanyika maboresho. Mwenyekiti wa halmashauri alinihakikishia kwamba kupitia madiwani hilo waliliweka, wamelijadili, wamebadilisha taratibu, na serikali imetoa miongozo ili kuboresha. Siku zote pamoja na kuwezeshwa, ndio maana ni kwa 4% au 10% tu, bado jitihada binafsi zinatakiwa za kujituma, za kuhakikisha kwamba ukipewa mkopo wa kuwezeshwa unautumia vizuri, ili mwanamke mwingine naye apate mkopo. Ndugu zangu, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunafanya marejesho ya mikopo hii ili tuendelee kuiwezesha au kujiwezesha.
na mimi sina takwimu za kuonyesha hali ikoje, lakini ninatambua kuna vikundi hasa vya maeneo ya mijini. Vikundi ya vijijini huku mnajitahidi sana, mjipigie makofi. Mnajitahidi sana kwenye marejesho. Vikundi vya wenzetu kule wanasema Bon Town kuna shida. Kwa hiyo niombe sana, kwa sababu tunataka kumkimbiza mwanamke kwa spidi kubwa kiuchumi, niombe sana halmashauri msimamie kwa karibu sana masuala ya mikopo. Kwa karibu, muendelee. Najua mnasimamia kwa karibu. Muendelee kusimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba mikopo hii inakuwa na tija, waliokopa wanarudisha, ili akina mama wengine na wenyewe waweze kunufaika. Ndugu zangu, na mimi kama mbunge wenu nina jukumu vile vile la kujitahidi kutafuta njia za kuwawezesha akina mama na wasichana. Na nilisema wakati wa kampeni, tumejenga mahospitali, tumeendelea kujenga vituo vya afya, rais tumemwomba na ameendelea kutoa mbolea ya ruzuku, tunaendelea na miradi ya barabara, tuna miradi ya maji inaendelea. Juzi hapa amepita mabomba mengi sana kwa ajili ya kuanza kushughulikia bomba letu kubwa la maji, na tumeshapata fedha za kukamilisha maji ya kutoka kule yanayopita pale Ruvuyu yalikuwa yamesimama. Tumeshapata fedha za kukamilisha jambo lile. Tuna uhakika sasa tutafanya vizuri. Lakini mwisho wa siku, uchumi ni uchumi wa mtu mmoja mmoja, ni uchumi wako wewe mwananchi, wewe mwanamke, mfukoni mwako. Kwa hiyo kwa nafasi yangu kama mbunge, na mimi nitaendelea kufanya jitihada kadiri Mungu itakavyompendeza kutafuta hapa na pale mikopo ambayo kwa wanawake ambao pengine wanaweza kawa, sio wote, wanaweza kawa pengine hawajafanikiwa, tutafute njia nyingine ya kuwasaidia. Wakati mpango wa halmashauri unaendelea kupambana, tutafute njia nyingine. Na mimi kama mbunge nimeanza. Wengine mtakuwa mmesikia juzi, na wengine wameniuliza maswali, wengine wameniletea taarifa kwenye message zangu. Wanasema, mbunge, tumesikia unagawa vyerehani kwa vikundi vya kina mama na wasichana, mbona unagawa mjini? Jamani, wengine mmeuliza hiyo, mbona unagawa mjini? Jamani, jibu ni kwamba nimeanza na mjini na kuja mpaka huku, kwa hiyo jipangeni. Tutaratibu na vikundi vingine kwenye maeneo haya, lakini ili mikopo au msaada huo wa vikundi ili uweze kuwa na nguvu na uweze kuwa na matokeo, tutataka wale ambao tayari wako kwenye shughuli hiyo, wamesomea kidogo au wako tayari kujifunza kwa karibu, ndio tuwape. Kwa hiyo tutaratibu kuangalia akina dada ambao wako vijijini tayari wamesomea ufundi, wamesomea kucherehani, lakini hawana mtaji, hawana cherehani, tuwapatie ili waweze kuanza, na tutafanya polepole mpaka pale ambapo tutaweza kuwa tumewafikia wengi kadiri inavyowezekana. Ndugu zangu wananchi, akina mama na wasichana mliopo hapa, na mimi naungana mkono kabisa na yeye. Wanawake wa Njombe ni tofauti, sio wanawake ombaomba, sio wanawake wanaobabaishwa, ila na ni wanawake wanaotaka maendeleo, wanaotaka maendeleo na wana kiu ya maendeleo kweli kweli. Ila tuseme ukweli, wanaume wanawaangusha, sio wote, lakini wanaume wengi wanawaangusha kina dada na kina mama, na mimi nilisema sana hilo. Ndugu zangu, tuko kwenye kizazi ambacho maadili yanazidi kuporomoka. Tunapiga kelele, viongozi wanapiga kelele, tunataka watu wawe na maadili. Tunataka akina dada wawe na ndoa, wazae, wawe na ndoa. Sasa watajioa wenyewe? Hawawezi. Akina baba, akina vijana, chenga nyingi.
Kila ukigusa dada ameshika mtoto, ukimuuliza asema mimi nilizaa tu. Kila unayemgusa, walio wengi, mimi nilizaa tu. Kwa nini? Sasa alinikataa, amenipa mimba akanikimbia. Na wengi wananitafuta mbunge kuwasaidia. Ukiuliza baba yuko wapi, anasema anakunywa pombe tu. Kwa hiyo ndio maana nasema akina baba na vijana kwa kiasi kikubwa tumekuwa tunarudisha gurudumu la maendeleo nyuma kwa kufanya mambo ambayo si sawa. Mimi niwaombe sana kwenye siku ya wanawake, niwaombe sana akina baba, hebu tuchukue jukumu letu la ubaba. Ndio maana yule mama ameandika pale, kama baba hayupo mama naye ni baba, kwa sababu hatuchukui jukumu, tunakwepa. Wewe unataka uzae, unamwacha binti, alafu akienda huko hakuna matumizi, hakuna kumhangaikia. Matokeo yake yule mtoto anakuwa mtoto naye hana misingi, hana maadili. Lakini kazi ya kulea watoto sio ya mama peke yake. Kwa hiyo siku ya kina mama, napenda nitoe wito kwa kina baba kwamba tuchukue jukumu letu, turudi kwenye mstari, tujue kwamba ili tupate maendeleo tunahitaji kushirikiana na kina mama ambao kwa kweli wako mstari wa mbele kutafuta maendeleo na wana kiu kubwa ya maendeleo. Amesema pale wanakunywa pombe sana. Na kina mama hawa Njombe, mimi huwa wananishangaza. Yaani mama anaweza akanipigia simu mbunge, mama anasema mbunge, naomba unikopeshe. Yaani sio anaomba hela, anasema naomba unikopeshe, nina miti yangu pale, nikishindwa kurudisha mimi ile miti nitakuachia. Mama huyu anasema. Sasa nenda kwa kina baba na vijana sasa, kwenye message tu, oya mbunge, tumekwama huku, hebu tutupie. Yaani ndio ilivyo. Yaani nasema kitu cha kweli, kwa sababu mimi naishi na jimbo zima, nafahamu namna watu wanavyomfuata mbunge. Akina mama wa Njombe na wavulia kofia. Unaweza na nimewahi kuona sehemu nyingine, imenitokea sio mara moja. Mama anasimamisha gari, anaomba lifti, unasimama, nasema mbele ya Mungu, anaingia kwenye gari, anasema nafika mjini, ana vipetopeto pale, anapotaka kuteremka eti anataka kunilipa mbunge nauli yangu. Mama, yaani kuonyesha namna gani anawajibika na anajitambua kwamba hakuna bure. Ambia hapana mama, hapana, hamna. Kabia kaka, kweli. Ambia hamna shida mama. Lakini baba, kwanza hiyo lift ukishampatia, kwanza atakubamiza mlango kwanza wa gari, na atakapofika natemkia hapo, yaani ni kwamba imekwisha hiyo. Lakini mama anatambua kwamba hapa nina wajibu. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema nawavulia kofia na nawapenda sana akina mama wa Njombe. Ndugu zangu wananchi, lengo la kuwawezesha wanawake kiuchumi ni kuwajengea uwezo ili waweze kufaidika na shughuli za kiuchumi na zile zinazotokana na ukuaji wa uchumi, na kuhakikisha kwamba wanatambua kuwa mchango wao una thamani na kuheshimika katika jamii, kwani wanawake wamekuwa na changamoto ya kukosa mitaji kwa ajili ya kuendeleza shughuli. Hivyo kwa ujumla, wanawake, naomba muitumie fursa hii vizuri ya mikopo. Wao ni waathirika wakubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuendelea na kuifanya kampeni hii, maana lazima inatumia fedha. Kuifanya kampeni hii endelee kuwepo ili wanawake waendelee kuneemeka na kupata haki zao. Nipende ndugu wananchi kuwahimiza wote kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu inaongozwa na dira ya 2050 inayotukumbusha sisi sote kuwekeza kwenye maendeleo. Wananchi, mwisho kabisa ninawashukuru wadau wote wanaosaidia watoto wa kike katika halmashauri yetu kwa namna moja au nyingine. Wamekuwa msaada mkubwa
kwa watoto wetu wa kike. Tunasema kwa wadau, kwa niaba kama mgeni rasmi, wadau wote wa Njombe mnaojihusisha na mambo ya kina mama, mambo ya watoto wetu wa kike, asanteni sana. Mungu awabariki, awatie nguvu, awaongezee pale mnapotoa, ili muendelee kuwasaidia watoto wetu wa kike. Nirudie kuwashukuru wote kwa kushiriki maadhimisho, nikiamini kwamba sote tunaungana katika kulinda haki za watoto na kutekeleza yale ambayo yameandikwa katika dira zetu. Wanawake oye! Akina mama oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Njombe yote. Asanteni sana.